kuna mtu ambaye ali kuwa anatafuta sana ku elekeza moyo wake kuweza kuwagawa watu. Nilimwona mtu mweupe ambaye ni pembe ya kipepo iliyo juu ya mambo ya siasa. Ilikuwa ni pembe inayowavunja wengine vibaya, wakao wameharibika. Huyu mtu mwingine ni huyu ambaye alikuwa na Magufuli Makonda. So ataweka misingi ya kidogo kushikilia nafasi ya rais upicha. Lakini kuna mazingira yanatengenezwa ya pembe yake kutikiswa na kuangushwa. Mtazamaji wa habari mpya, hapa ni mkoani Mtwara, wilaya ya Masasi, kata ya Sululu, ambapo nyuma yangu ni ajali ambayo imejitokeza katika msafara wa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu Christian Paul Makonda, ambapo ajali hii imeweza kutokea katika maeneo haya wakati msafara huo ukitokea mkoani Luvuma kuelekea mkoani Dar es Salaam kwa kupitia mkoa wa Mtwara. Na ajali hii imetokea na imesababishwa na vumbi kubwa lililopo maeneo haya ya kata ya Sululu, ambapo madereva walishindwa kuona mbele na ndio chanzo cha ajali hii, ambapo ajali imehusisha magari yote yaliyokuwepo kwenye msafara ambayo yamegongana yenyewe kwa yenyewe mara baada ya gari la mbele kushika breki za ghafla. Magari ambayo yamegongana katika ajali hii ni takribani magari 13 ama 14 hivi kwa hesabu za haraka haraka, lakini jambo zuri ni kwamba mpaka sasa bado hatujapata watu ambao wamepoteza maisha wala kupata majeraha makubwa katika ajali hii.